kuambia wewe si best wako ni bwana wangu. Wewe ni kushairi hata mtu wako ni mama. Nataka shule. I know you are not space for the fact. Na nimesema kama it is clear, and my has taught once not. I wanted to clarify why I sat here. You are not speaking on behalf of the Jubilee Party. Wewe mimi najua vizuri hata unsupport watu wengine kutoka Jubilee. Hata gava na igale unampiga saa zingine chini ya maji unasupport ule wa Kenya Kwanza. Mbelesa kuenda kwa hiyo maneno. Kwa hivyo wewe kwa mbali kabisa na politics ya madhara. Kama mbali kabisa. Kama unataka madhara isaidike. Na kama kabisa you have Baba the Fifth in your heart like we the youth have the Baba the Fifth in our hearts. Stay away from